kupita tu mara moja pass. Anasepa mbele huko. Anakimbilia maumbo. Anakimbilia sima geometry. Anakimbilia sima nini kule. Anakapita tukaenea kwa kusema tu aye hiyo hapa ni hapa. Kumbe ndo bala. Katika hesabu mimi uzoefu wangu unaonesha kabisa ni mambo machache sana ambayo wanafunza alikuwa kuyasoma. Jambo la kwanza wanafunza akielewa kujumulisha, kuzidisha, kugawanya na kutoa namba nzima amemaliza hesabu. Hakikisha unajua kujumulisha, kutoa, kuzidisha, kugawanya namba nzima vizuri kabisa. Kwa sababu kuzidisha kugawanya kila mahala hiyo. Ukishaelewa hivyo mambo mengine yote yataenda sawa. Lakini sasa ili uwe mzuri kwenye hesabu lazima ujue mambo haya. Jambo la kwanza ni jambo dogo sana linaitwa hasi na chanya. Yaani hata kadude ni kadogo sana. Lakini ni muhimu sana. Kametapakaa kila mahala. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana ni algebra. Algebra ni muhimu sana. Hasi na chanya ni muhimu sana. Kwa hiyo hasi na chanya huwa kuna matendo manne ya hasi na chanya. Kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya. Lakini mimi kwa uzoefu wangu huwa naanza kuzidisha na kugawanya. Kwa sababu kutoa na kujumlisha inategemea kuzidisha. Kwamba hasi mara hasi lazima nijue ni nini. Chanya mara chanya lazima nijue ni nini. Hasi mara chanya lazima nijue ni nini. Kwa sababu inatumika kwenye kujumlisha na kutoa. Kwa kipindi cha leo tutajifunza hasi na chanya, kuzidisha na kugawanya. Ukichukua hasi ukazidisha na hasi, jibu lako lazima liwe sawa sawa na chanya. Maana yake ni hasi mara hasi ni chanya. Mfano, kama nina hasi 5 mara hasi 10, jibu sawa sawa na chanya. 10 mara 5, kwa jibu langu ni chanya 50. Kwa hiyo hasi mara hasi ni nini jamani? Ni chanya. Nikiwa na hasi 525 nikazidisha kwa hasi 43, jibu ni chanya. Hasi mara hasi jibu ni nini? Chanya. 525 mara 43. Hapa 15, hapa 67, hapa 15. Hapa 20, hapa 8, 10, hapa 20, 22. Kwa nitapata 5, nitapata 7, nitapata 5, nitapata 3, nitapata 2. Kwa itakuwa 23,570 ngapi? Kwa kuzidisha kuna baki ni kule kule. Ukichukua hasi, ukazidisha na chanya, jibu lako ni hasi. Au ukichukua chanya, ukazidisha na hasi, jibu lako ni hasi. Kwa hiyo, hasi mara chanya, hasi. Chanya mara hasi, hasi. Kwa kama na hasi 2, mara chanya, 45. Jibu ni hasi mara chanya, jibu ni hasi. 45 mara 2 ni ngapi jamani? 90. Hata nikichukua chanya, na mara nyingi chanya sio lazima uandike. Kwa hata nikiandika 42 mara hasi 3. Hapa nyuma ya 42 kuna chanya hata kama sijaiandika. Kwa maneno chanya mara hasi sawa sawa na hasi. 42 mara 3 sawa sawa na 120 na ngapi? Ukichukua hasi ukagawanya kwa hasi, jibu sawa sawa na chanya. Maana yake ni nini? Kumbe kanuni inayotumika kwenye kugawanya na kuzidisha hasi na chanya ni ile ile. Kwa hasi mara hasi chanya. Hasi gawanya kwa hasi chanya. Kwa kama nina hasi 42 nikagawanya kwa hasi 6, jibu langu hasi gawanya kwa hasi jibu ni chanya. 42 gawanya kwa 6 inaingia mara ngapi? Mara 7. Kama ina hasi 108 nikagawanya kwa hasi 9,
jibu langu sawa sawa na chanya. Na hii hasa arobaini ni chanya 108 gawanya kwa 9 ambao ni 10 na ngapi? 22. Maana yake hasi 108 kugawanya kwa hasi 9 ni sawa na aliyeandika hasi 108 juu ya hasi 9. Hasi 108 juu ya hasi 9 jibu sawa sawa na chanya. 108 gawanya kwa 9 ni 12. Sio lazima uandike chanya 12. Ukiandika tu 12 bila tendo lolote kule nyuma inamaanisha ni chanya 12. Lakini ukichukua hasi ukagawanya kwa chanya jibu sawa sawa na hasi. Na ni sawa na kuchukua chanya ukagawanya kwa hasi jibu sawa sawa na hasi. Kielewa wewe kichwani. Kwa hiyo hasi kugawanya kwa chanya ni hasi. Chanya kugawanya kwa hasi ni nini? Hasi. Mfano, ukiwa na hasi 99 kugawanya kwa chanya 33. Jibu langu kabla hata sijaandika ni namba ngapi, jibu ni hasi. 99 gawanya kwa 33 na ingawa ngapi jamani? Mara 3. Kwa hili sana aliandika hasi 99 kugawanya kwa 33 sawa sawa na hasi 3. Au una 48 ukagawanya kwa hasi 6 chanya gawanya kwa hasi jibu langu ni hasi. 48 gawanya kwa 6 inaingia mara 8 sawa na mtu aliandika 48 juu ya hasi 6 jibu langu sawa sawa na hasi 8. Chanya kugawanya kwa hasi jibu ni hasi, na hasi kugawanya kwa chanya jibu ni hasi. Chanya mara chanya chanya, hasi mara hasi chanya, chanya gawanya kwa chanya chanya, na alama ya chanya jamani ni kujumulisha. Alama ya hasi jamani ni kutoa. Kwa chanya kujumulisha, hasi kutoa. Ile ikiandikwa nyuma ya namba ndio inaitwa chanya. Kutoa ikiandikwa nyuma ya namba inaitwa hasi. Kwa hiyo ndio maana huwa tunasema 4 mara 5 sawa sawa na 20. Si ndio hivyo jamani? Maana yake chanya 4 mara chanya 5 sawa sawa na chanya 20. Chanya mara chanya sawa sawa na chanya. 40 gawanya kwa 5 sawa sawa na 8. Kwa hiyo chanya ni nini? Chanya ni kujumlisha, inapoandikwa nyuma ya namba. Hasi ni nini? Hasi ni kutoa, inapoandikwa nyuma ya. Kwa hiyo hapo ndo tunajifunza kuzidisha na kugawanya. Kwa pointi ya msingi hapa, kanuni inayotumika kwenye kuzidisha na kugawanya chanya na hasi ni moja. Hasi mara hasi chanya, hasi kugawanya kwa hasi chanya. Hesabu mara nyingi inaandikwa kwa alama. Kwa hiyo badala ya kusema hasi gawanya kwa hasi sawa sawa na hasi, nasema tu hasi kugawanya kwa hasi sawa sawa na hasi kugawanya kwa hasi sawa sawa na chanya. Hasi kugawanya kwa chanya sawa sawa na hasi. Hasi mara hasi sawa sawa na chanya. Chanya mara hasi sawa sawa na hasi. Kwa haya ni maneno nimeyazungumza kwa maalama yake. Kwa hesabu wakati mwingine